Naam. Habari za kazi bwana? Bwana, habari za kazi mzuri, sijui za kwako. Ni salama kabisa. Ah, karibu sana bwana. Bwana poleni. Ah, tumeshapoa bwana kwenye tasnia yetu hii tena kama ulivyosikia. Ya mambo yamekuwa tafarani kwa wananchi, kila mtu anaongea lake. Ya. Hivi kwa tetesi, ili swala wewe umelisikiaje? Yaani ile tukio lilikuwaje kwanza? Tukio lina ukakasi, tukio lina ukakasi kwa sababu kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kila mtu anaongea la kwake. Mwingine anasema yeye, mwingine anasema sio yeye. Yaani manake bado hatukuweza kupata chochote kile ambacho kinachostahili. Kikubwa zaidi, kwa sababu jambo lolote likishakuwa kwenye chombo chochote cha kiserikali, mara nyingi sana tunapenda sana kuachia serikali, kwa sababu sasa hivi watu wana majozi. Watu wana majozi, watu wamepoteza ndugu zao. Huyo bwana mkubwa na yeye mganga mwenzangu kapoteza mzee wake, yule mwingine kapoteza ndugu yake. Kwa hiyo wote hao wamepoteza. Kwa hiyo watu sasa hivi wapo kwenye majozi. Na kikubwa zaidi, tuache serikali ya ifanye uchunguzi alafu ituletee majibu. Nani ilikuwepo, ilikuwaje? Siku hizi bwana ya hakunaga longolongo. Siku hizi bwana tiama inafanya kazi. Ya najua jeshi letu la polisi liko vizuri, watafanya uchunguzi wao, watatuletea matokeo kitu gani kinaendelea. Hivi yule alijiunga kwenye chama chenu cha waganga kijiji Tanzania? Kwa hiyo vyama viko vingi. Kwa hiyo nategemea yuko katika chama gani. Ila usajili wa serikali ni moja tu. Na tukisemea kwenye swala la usajili wa kiserikali, kule kila mtu anaenda kwa wakati wake na kila mtu anajaza taarifa zake kutokana na serikali yake ya mtaa jinsi ilivyo. Kwa kama mimi hapa, kabla sijasajiliwa, kitu cha kwanza lazima nijadiliwe kwenye mtaa. Wanakaa kikao, wanakujadili ule mstakabazi wako ule wa serikalini ya mtaa, kama bwana huyu tunamtambua fulani bin fulani. Kwa hiyo ndio wanachukua vile vitu vyako na ambatanisha, unajaza online siku hizi kama unaomba passport ya kusafiria. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tunakuja tunapewa leseni hizo. Ya ndio tunakuja tunapewa leseni zetu hizo za tiba. Kwa hiyo lazima tufanye. Kwa hiyo sasa yeye hilo tunaweza kusema wenye kutambua ni serikali yake ya mtaa na serikali kuu ambayo wizara ya afya, kwa sababu hivi vyeti vyetu vinatolewa na wizara. Baraza la tiba asili na tiba mbadala. Unaona hizi. Hizi zote zinatolewa huko, unaona hizi. Kwa zile za chama zinakuwa ni hizi. Hivi ndio vinakuwa chama, sasa tegemea umejiunga na chama kipi. Lakini hizi zinatolewa na serikali. Unaona? Na hizi mnakuwa mnazilipia kila mwaka. Tunalipa kila mwaka. Ni kama tu leseni ya biashara. Ya, ili ziwe approve lazima tulipe. Ni kama leseni za biashara. Kwa hiyo lingine swali gani? Katika maisha yako, katika ufanyaji hii kazi, ilisha kutokea tukio kama hili katika maisha yako, katika harakati zako za kazi tiba asili? Ya, kwa mimi sijawahi kutokewa, na namuomba Mwenyezi Mungu ya lisitokee, kwa sababu matukio kama haya yakitokea, tukio, kwa sababu matukio ya kwa aina mbili. Kuna tukio la bahati mbaya la kumtibia mgonjwa na akafariki. Sijui umeelewa, na akafariki. Hayo ni matukio ambayo hapa kipya namuomba Mwenyezi Mungu yasitokee. Sasa tukio kama hili sio tukio la kusema ni la bahati mbaya. Hili ni tukio ambalo kama ni mtu kweli amelifanya, maana yake amelikusudia. Kama unavyosikia hizo tetesi. Lakini sasa matukio kama haya yanakuwa ni ya makusudi, ni ya kijamii, au tunaweza kusema ni ya kiubinadamu. Kwa hiyo mtu mwenyewe tu akiamua kuondokana na ule utu wake afanye ukatili, ndio hivyo. Lakini sina uhakika kwamba huo ukatili ameufanya, amefanya nini. Ndio maana nikasema, ila kwa mujibu wa mashuhuda, sisi yote tumeona, tumefika maeneo ya matukio, ya mashuhuda wenyewe ndio wamesema hivyo vitu. Na bahati mbaya ama mzuri, sisi wenyewe wataalamu huwa tunajuana kwenye hizi mambo yetu ya tasnia za tiba. Na bahati mbaya mzuri, huwa tunakuaga wakati mwingine tunashauriana. Na bahati mbaya mzuri, hata huyu bwana mdogo ya tunishawahi kumshauri kutokana na zile taaluma zake anavyoziendesha. Kabla sisi ni wakongwe, tumeanza hizi taaluma, mdogo wangu, siku nyingi sana. Na wewe ndio kwanza upo katika ifani, ndio kwanza una mwaka mmoja, lakini pako unafikia hatua
ya kututuhumu sisi kaka zako kwamba ah bwana huyu nampa dawa, huyu bwana ana uganga. Mimi nikisema, nimesema Tanzania nzima, sasa midomo nao, mdomo unakuwa sio mzuri. Kujigamba, kwa sababu ukiwa unajigamba na nyuma ukiwa una matendo yako wakati mwingine maovu, na taarifa wakati mwingine tunakuwa tunapata za intelligence ya kwamba bwana huyu mtu kuna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nilikuwa watu walikuwa wananiona wakati mwingine kama ni adui kwake, lakini mimi nilisema kwamba nilikuwa nafanya kama ni mshauri kwake, na ni mtu ambaye nilikuwa najaribu sana kutaka kukaa naye ndugu yangu, kumuelekeza kwamba ndugu yangu, hizi huku unapoelekea sio kuzuru, uganga sio kudharauliana, uganga ni kuheshimiana, uganga ni kusaidiana mawazo, uganga ni kupeana. Lakini sasa nje ya uganga ukiwa pia unafanya matukio kama haya, watu wanakutuhumu, kwa sababu watu wengine wanasema yule watu wanamchukia kwa sababu ana maendeleo na nini. Nikasema kwamba huyu hana maendeleo, bado hajajipata, ni bado sana anajitafuta. Sisi kama ni maendeleo tulishafanya, kwa sababu kutoka hapa tulifanya hapa Tanzania, watu wakaona mchango wetu, taingia kipindi hiko wanatuona kwenye City Sound, kipindi hiko cha Seki Zembwela sijui, yani wengi sana mitandao kibao tumezungumzwa, na kama majina tulishatengeneza, na kama riziki tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini huwa tunafikia hatua tunapotaka kufanya taaruma zetu kama hizi, huwa tunakuwa na ule utu na ule binadamu, kwa sababu usiwe na utu watu wa kuwajenga kisaikolojia kwenye mitandao, halafu wakifika nyumbani kwako unawafanyia unyama. Sasa unakuta matukio kama haya sio ya jana, sio ya juzi, wako watu wengi sana wanakilio. Ukija kuchunguza wafanyakazi wengi pale wanalia na wewe, mishahara inapotaka kufikia wewe utaki kuwalipa, matokeo yake unawatafutia zengwe lolote, unawapeleka mapolisi kila muda, makesi ya polisi. Sasa kwa sababu watu waliniona mimi na yeye tuna mzozo, kwa wale watu wote wanaofanywa wale matukio huwa wananiletea mimi taarifa. Eh bwana, umeona mtu wako kafanya hiki, ili mradi tu. Na mimi bahati mbaya nzuri kila taarifa ninayoipata huwa namfikishia. Eh bwana, ndugu yangu, unapoelekea sio kuzuri, mwisho wako utakuja kuishia pabaya. Ishi na watu vizuri. Hawa watu mbona unawafanyia hivi? Na hawa ni binadamu. Kuja kufanya kazi kwako isiwe ni vigezo. Vyote mimi sio mnafiki. Na chat naye, hata message zangu nyingi anazo kwenye simu yake, hata ma voice yangu mengi sana anayo. Huwa namfikishia katika hali ya kibinadamu. Si hali ya chuki, kwa sababu mimi napenda na yeye katika itasinia ameingia, basi aingie vizuri. Asiingie tukaonekana kwamba sisi taaluma zetu ni watu wa kujigamba. Kwamba huyu nimempa dawa. Mimi sikatai, mimi na huwa nachukua dawa. Zata zingine sitununua bwana kwenye maduka. Mimi siwezi kuwa na dawa zote. Hivi dawa nyingi sasa zingine tunachukua kwenye maduka. Hata wewe ukinipa dawa sio big issue. Ndio taaluma tunaijenga. Uwezi kujenga taaluma ukiwa peke yako. Kwa hiyo mimi mtu akinipa dawa, hata mganga yote, na sio tu hata sio mganga, kwa sababu dawa sio wanaogundua ni waganga. Wako watu wanazijua dawa na sio waganga. Lakini pia huwa tunachukua material kutoka kwao, wanatupa ushauri. Hiyo ndio taaruma. Sawa sawa, umeenda garage umepeleka gari yako, usije ukachukia eti kwa sababu fundi amemuita fundi wa garage ya pili wa kutengenezea. Wewe unachotaka gari yako ipone. Watu lazima washie mawazo. Sasa mtu ukiwa ni mtu wa kujisifia na kwamba wewe ndio unatoa watu na yaani sio big issue sana. Mimi nilisema kwamba ya Mungu amsaidie kwenye hili jambo lake liishe salama, ajifunze. Ya ajifunze kuishi na watu vizuri, isiwe vigezo vya manyanyaso katika hizi taaruma, aishi na watu vizuri, kwa sababu kama ukiona majirani wote wanaongea hivi vitu. Wanasema wataki kumuona pale. Ndio hiyo nimesema, kwa sababu wewe unasema majirani watakuchukia. Majirani wanakuchukia kwa kitu kipi? Kwa sababu majirani wanapenda mtu ambaye analeta maendeleo ndani ya mtaa wao. Hawawezi kuchukia wewe kwa kitu gani? Kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana familia yake. Watakuchukia wewe kwa kipi? Mimi hapa nina majirani zangu hapa na kanao. Lakini hata ukipita hapo ukiuliza, lakini hawezi mtu kuniongelea kwa ubaya, hata kama ataongea, lakini yuko hawakosekaniki, lakini inategemea umefanya nini na watu. Kama ukifanya yale matukio ya ajabu, kwa sababu matukio kama anakuambia sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, watu kama ulivyosikia wenyewe wanavyoongea. Kwa hiyo ajifunze kuishi na watu, aongee nao. Majirani ndio ndugu zako, majirani ndio marafiki zako, wao ndio watu wa kwanza kukutetea wewe. Sasa kama itafikia hatua majirani zako na watu humu, sasa rafiki yako wewe ni nani? Kwa nini wakutetee watu ambao wako mikoani ambao waishi na wewe? Watu wa mitandaoni. Kwanza anza kwako. Unaambiwa siku zote unapotaka kujenga nyumba, jenga ya kwako ndani, familia yako.
kwanza inakuzungurukia vipi. Sasa ukishaona umeshindwa utawala wa nyumbani kwako kwenye jimbo, ndio maana hata wabunge wasipokubalika kwenye majimbo yao, nani atakupigia kula? Hakuna. Si unatakiwa upigiwe kula kwenye jimbo lako. Sasa kama wewe kwenye jimbo lako amekukataa, unasema wanakuchukia, kwa nini wakuchukia? Jitafakari, kwa nini wakuchukia? Na wengi katika comment nilisoma ile interview tulopandisha jana, wanasema wanamwonea wivu kwa mafanikio. Sasa mimi sijaona mafanikio, kwa sababu mafanikio yale ni madogo sana ukija kulinganisha sisi watu tumeinvestment kweli kweli. Lakini mbona watu watuchukii? Kupitiliza hivyo. Matendo, ukifanya matendo mabaya yatakwenda, lakini mwisho ubaya huwa unalipa ubaya. Kwa hiyo unajirudia. Kwa hiyo yale ni matendo yake ambayo ameyafanya, kwa hiyo amejirudia kwa ubaya. Kwa hiyo watu wasije wakajua kwamba eti watu kuna chuki, watu wanamchukia eti labda sijui nini na nini. Hapana. Mimi mfano mimi huwa nawaambia kitu kimoja. Mimi ukinichukia, ukinisema vibaya, mimi nina mizimu. Mizimu yangu ni mikali mno. Kila anayenisemaga mimi vibaya ambacho sina huo ubaya, basi uwaga anapigwa na mizimu yangu, na uwaga yani lazima upate matatizo tu, na uovu wako utakuonyesha wewe. Ndio maana kuna watu wengi sana mashaiki kuni comment mabaya mabaya. Yani hapa nina comment, sijui iko wapi, nikikuonyesha. Hata ukiingia kwenye Facebook yangu, kuna dada mmoja alikuja akanitusi. Mwisho wa siku kilichomkuta, anapiga simu kila siku. Wanaomba radhi. Ulimi hauna mfupa. Ni kwa sababu unamsema mtu ambaye hayuko hivyo. Mfano mimi watu, wewe tapeli, wewe nini? Mimi naambia kitu kimoja. Mimi niko hapa ndio ofisini kwangu. Sina matukio ya polisi hata moja. Sasa nyinyi mnaotapeliwa, vyombo vya sheria amvioni? Hii nchi inatawaliwa na sheria. Yote tisa, hakuna sehemu ngumu kufanya kazi kama Marekani. Marekani ukiwa tapeli kule, ukiwa mtu yaani ueleweki, kule watu ndugu yangu hawakupeleki polisi. Kule Marekani watu wanakupiga risasi, kwa sababu watu muda wote wanatembea na bunduki. Wateja wanakuja unawatibu, wana vibunduki, tena wanakuja na mikwara kabisa. Unakuta hii bwana kama inaniumiza umiza hapa, wanaweka. Yaani anakuja ofisini kwako mganga, wanakutia wengi. Yaani wanazo. Lakini unafanya kazi zako kwa amani. Nimefungua ofisi Marekani, nimefungua ofisi London, nimefungua ofisi Canada, ofisi iko Jerumani, ofisi iko China. Sawa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Hakuna pia sehemu ngumu kama South Africa. Mimi naendaga South Africa na nafanya kazi zangu. South Africa wafiki watu wanakuchelewesha kule. Mujomba. Mujomba. Dakika. Umekula kichwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nafanya kwa utaratibu. Sifanyi kazi kwa ajili ya utapeli. Ila wivu ukosekaniki. Unajua maendeleo. Mtu kama ukiona unazungumzwa kwa ubaya, kama hujaitwa Freemason, hujaitwa muuza madawa kulevya, wewe yani hujaitwa majina yote yale ajabu ajabu, bado hujafikia kiwango cha wewe kumiliki hela. Ukishaanza kumiliki hela, majina yote utayapata. Kwa hiyo mimi sishangai, kwa sababu level nilofika sio ndogo. Kufanya investment yote hapa paka Marekani kote huko sio jambo dogo kwa kweli, ni jambo kubwa. Kwa hiyo na kuna comment pale za watu wanasema bwana manyanyao ashampiga kimbunga ndugu yake. Labda lina ukweli. Mimi sipendagi sana kujisifu. Nimesema nina mizimu. Kama kweli ule bwana alikuwa ananizungumzia vibaya na ubaya sina, inawezekana mizimu yangu ikawa imejibu. Ya unaposhindana vita na watu wenye karama zao, inabidi ujipange, kwa sababu yeye aliniambia atanipoteza mimi. Atanipoteza mimi. Sasa nashangaa anapotea yeye. Ndio hapo uelewe kwamba ya watu wote tunazokuwa kwenye hizi tasnia tushirikianeni kwenye hizi tasnia. Tusijione sisi ndio tumemaliza uganga. Kila mtu ana uganga wake na kila mtu ana nguvu zake. Kwa hiyo fiki hatua, tuwe tunaheshimiana, tuwe tunashirikiana. Tusianze kusema mimi ndio mimi, wewe ndio wewe, hakuna hivyo vitu havipo katika ufani wetu wa uganga. Huo ni mwiko mkubwa sana. Ukishaanza tabia hiyo, watu watakujaribu. Wakikujaribu kumbe mweupe. Kumbe wewe ni mdomo tu umejaliwa, kumbe huna uganga wote. Kumbe ni usanii tu. Sasa usijaribu watu wenye karama zao za kweli, utakuja kupotea. Sasa jana nilisikia voice note akijibu zile tuhuma za kusema amehusika na ile mauaji, lakini anasema yeye hakuwepo eneo la tukio,
labda anasema amevamiwa na vibaka. Kwa akili ya kawaida mtazamo wako unaweza kuzungumza vipi? Mimi niseme kitu kimoja, wananchi hawana wana akili zao, eti wananchi wana akili zao. Sawa? Na raia bwana sio wajinga. Yule mtaa hawakai mafala unajua. Labda yeye anawachukulia watu wanaoishi pale ni mafala. Alafu waga anapenda sana watu kuchukulia yani vitu izeize. Yaani watu wanachukuliaga izeize tu kuongea tu kila slice. Sawa, wewe hukuepo eneo la tukio. Kwa nini linapotokea jambo kama hili, kwa nini usiripoti polisi? Ukatoa maelekezo, ukatoa nini? Na ndugu mwasikia wanasema wamepigiwa simu na yeye. Kwa nini uanze kuwapigia watu simu? Na tukio kama hilo sio kwamba lingekuwa ni moja afadhali. Mbona kila siku ni wewe tu? Watu wana kila siku ni wewe tu. Kesi ziko kibao sitakishari hapo. Nakumbuka ulishawahi kupost ukizungumzia mauaji ya au kuna Mkenya mmoja alikufa pale. Yeah. Lakini yeye alikuja akakanusha. Lakini jana katika interview kuna raia mmoja anaishi pale alisema pia kuna Mkenya alichomwa kisu pale. Alikufa katika ofisi yake pale. Lakini alikanusha. Sasa ndio maana nimesema haya majeshi yetu ya polisi hatuwezi kuyatuhumu kwamba yafanyi kazi, yanafanya kazi vizuri, lakini wakati mwingine na wao pia ni binadamu. Wajaribu sana hivi vitu kuwa wanaviweka wazi. Ili matukio kama haya yanapokuwa yanatokea, ili wananchi wafahamu matendo ya sisi raia zao, ili wajue wanaishi na sisi vipi. Wasipende sana kila kitu kukificha ficha. Kama mtu ni muovu, wao wanaweka uovu wao moja kwa moja, unaona kwa sababu watu sasa hivi wanafanya matukio alafu wanajifanya wanatengeneza. Unajua kuna mazingira ambayo watu wanayatengeneza alafu wanajua ni jinsi gani ya kucheza nayo, walukanusha hivi huku ukilindwa hivi. Kwa hiyo ifikia hatua vile vitu kama hivyo. Ndio maana nikasema na hawa raia, hata hili jambo unaliona hapa kikubwa zaidi hawa raia ambao wameona pia hili tukio au ambao wanafahamu information ya hivi vitu, wasiowaoga. Wasiowaoga wakatoe taarifa vizuri kwenye jeshi la polisi, waisaidie, si kwa ubaya, kwa sababu kuondoa maovu lazima ushirikiane vizuri na jeshi la polisi. Kwa hiyo hata kesho na kesho kuto kama watu hawana ushahidi, jeshi la polisi watakuachia. Kwa sababu jeshi la polisi wanachohitaji ni ushahidi. Sasa kama watu mmeona kitu, mnafahamu vitu, mnaongea tu kwenye vyombo vya habari, hamtaki kwenda kutoa ushahidi, sasa jeshi la polisi wao watasema nini? Sasa jeshi la polisi litakuweka sehemu hakuna ushahidi. Kwa hiyo niwashauri wale ambao wamefanyiwa matendo kama haya maovu kweli, kama wana uhakika ni vizuri zaidi wakatoa maelezo kwa jeshi la polisi ya ili wafanye uchunguzi ili wachukue hatua stahiki, ili iwe fundisho siku nyingine kwa watu ambao wenye matendo kama haya, kwa sababu jeshi la polisi lina mkono mrefu. Alimwangalia huyu nani? Hata mimi hapa nikifanya chochote hapa jeshi la polisi ni haki yao. Ni haki yao. Na ndio maana nawaambia hata nyinyi ambao mnotuita matapeli na nini, polisi ipo. Mimi nipo hapa, kama mna lolote, mna ushahidi na nini, njoeni. Achaneni mawazo yale ya kwenye mitandao kuchafuana chafuana kwenye makoment. Chukueni hatua, kwa sababu unamkuta mtu anakucomment kitu, ukimwangalia hata umjui. Ni ile tu chuki na hurka tu mbaya. Ya hiyo ni chuki na uruka mbaya. Acheni chuki ndugu zangu. Kama Mungu mtu ameshampatia, amempa, hamwezi kumshusha kwa chuki zenu hata siku moja. Kwa tukio lile la jana pia tukirejelea, kulitokea vifo viwili. Ndio. Kifo cha yule jamaa ambaye anasadikika alikuwa mlinzi wake. Ndio. Na kifo cha baba mzazi wa Taz ambaye ndio mganga wa lile eneo. Ndio. Kuna waungwana wanasema haikuwa vyema kumuua babake. Kwa upande wako unaweza kuzungumzia vipi? Mimi niseme kwamba wananchi wakati mwingine wasipende kuchukua sheria mkononi, ya wachunguze kwanza jambo. Japo na mimi nilijaribu kutoa maoni yangu hayo, lakini kwa mujibu wa watu wanasema kwamba mzee na mtoto lao ni moja. Unajua kama wewe kumtana na kumwambia mtoto mliavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo kama wewe ukishindwa kumkanya mtoto wako, basi haya ndio wakuwa natokea. Kwa hiyo kwa upande wa sheria mkononi sio kitu kizuri. Na kwa upande mwingine niwaambie wazazi. Wazazi tunapowaona watoto wetu wanafanya matukio haya na unayaona wazazi. Mzazi ni mzazi.
mkaa na mtoto wako, mwelekeze maisha yapoje kwa sababu wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo wakati mwingine wazee mkiingilia vita hivi vya watoto na watu wana hasira, watakuja watafanya vitu kwa hasira, lakini lengo lilikuwa sio hilo. Kumbe watu wakakutafasiri kwamba wewe baba wa mtu au mama wa mtu leno ni moja. Kwa sababu kwa nini huyu mtu kafanya kitu hiko alafu wewe ndio unakuja unatetea vile vitu? Kwa hiyo wazee tukae na watoto zetu vizuri. Sio kwa sababu watoto wana hela tunaogopa. Unajua familia hizi zetu za kimaskini, mtoto ukiwa na hela unakuwa juu ya mzazi wako. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinatuponza sana huko mtaani. Watoto wengi wanafanya matukio kwa sababu wanapata zile 200 200. Kwa hiyo baba haongei. Sasa mkifikia hatua hiyo baba, kwa sababu wewe huna hela mtoto wako akifanya matukio, wewe ndio unapata kula. Kwa kweli sio kitu kizuri. Na hata hawa raia jamani, tusichukue sheria mkononi hata kama kweli tuna jaziba, kwa sababu mwisho wa siku tatizo mnatengeneza tatizo. Kwa hiyo watu wanashindwa, hata serikali mnaipa ukakasi uwafanye nini, uchunguzi wao uanzie wapi? Sasa huyu hivi. Kwa hiyo hata mahakama pia bado mnazipa kitu kigumu sana kutafasiri hizi sheria kwa matukio kama haya, hasa wao wanaitwa watu wenye hasira kali. Kwa hiyo hata serikali pia ya ichunguze hawa watu wenye serikali wa design kama hii, kwa sababu ile bwana dawa licha ya mambo hayo, lakini pia ameharibiwa mali zake, ambazo mali zilikuwa pia hazina kosa. Lengo kubwa ilitakiwa apatikanike yeye mwenyewe, angefanya uchunguzi wampate yeye mwenyewe uwajibishe, lakini watu wamefanya hiki na kupia asila zao, kwa sababu inasemekana baada ya ile tukio mhusika kuwepo alibakia mkewe na baadhi ya watu. Ya sasa kama amebaki mkewe na baadhi ya watu, ndio maana nikasema hii nchi ina hii serikali ama nchi ina mambo mengi na ina siri kubwa, na serikali ina mkono mrefu. Wao kilichotakiwa pia wangevumilia serikali kwanza ifanye yao. Mimi najua hana ujanja kukimbia. Na ndio maana unamuona hata sasa hivi bado yuko hewani ya serikali, sio kwamba ioni, sababu yule ana mtandao wake. Hata mimi nimeona voice note yake ametuma kwenye group lake, kwamba kuna voice note labda Laila wangepata kuisikiliza. Aliposti, mimi nadhani hivyo utaviweka huko kwenye nani zako, ya ili mradi nini, serikali, kwa sababu huyu mtu kama anatafutwa na bado anaonekana anatuma message kwenye mitandao ya kijamii, kwa grupu la WhatsApp, kwenye grupu lake la WhatsApp. Kwa hiyo serikali nako hiki kitu ndio kinaleta ukakasi, mnaonekana kwamba na nyinyi bwana huyu mtu akiiba tu simu mnamtraki mara moja mnamkamata. Sasa huyu mtu bado anaonekana anatuma mitandaoni ma WhatsApp. Kwa hiyo angalieni hivyo vitu, serikali jinsi gani ya kuweza kulifanikisha hili jambo, ili huyu mtu mumpate, mumuoje hiki kitu imekuwaje, ili watu wapate ukweli. Na sasa changamoto sana, na kwa nyie ambao ni waganga wa kienyeji, watu wa tiba asili, ndio kwa umoja wenu, endapo ikatokea labda ameachiwa huru, ndio kuna tozo za kisheria au za kinizamu naweza mkazichukua kwa kile? Sheria ni serikali, kwa sababu yule kama ana leseni, serikali ndio itajua. Wale waliompa leseni ndio watachukua hatua. Mimi siwezi kuchukua hatua kwa sababu ni mwanachama tu. Kwa hiyo wale ambao wenye chama chao wenye viti ndio wanaweza kachukua vipengele vinasema nini kutokana na vitu hivi jinsi vinavyokwenda, lakini mimi kama mimi ya siwezi kuchukua hatua. Labda kwa yule ambaye hakupata bahati ya kusikiliza voice ya bwana Tazi. Ndio. Miemko ya kuwadanganya watu lazima huwa unajua. Mimi sipo nyumbani. Nimesikiliza kidogo taarifa na vijana wangu, mlinzi kauawa kwa kuibiwa. Yaani watu wameenda kuvamia wakaiba. Sawa, mimi niko mbali. Yule ni kijana wa pale niliyempa kazi, ambaye aliletwa na kaka yake. Lazima uelewe, usiongee vitu kwa kuwapotosha watu. Kaka yake akapigiwa simu, akaja pale, wakaanzisha fujo. Kuanzisha fujo kwa kuwa marehemu aliyeuawa ni mdogo wa kaka. Sawa ndugu zangu, akaanzisha fujo. Kuanzisha fujo, unapoanzisha fujo na wezi au vibaka wanapatia nafasi ya kuwapo, wewe unakuja kwenye grupu unasema nimemuua. Imagine shit. Kweli
kama wewe labda unipendi au umetumwa au ni au ndio mamluki, uwagi unapata taarifa. Mimi sipo hapo, niliondoka toka jana yake, sikulala huko. Unasema kwamba nimemua mtu, kweli una akili timamu? Walivyovamia wakawa naiba, sawa. Na kama unavyojua, unapokuwa unaishi na jamii na watu, inapotokea kitu kuna watu wazuri na wabaya, sawa. Walioanzisha fujo na kuleta taharuki ni ndugu wa marehemu. Sasa hapo ukisema mastajii kamuua, kamuua vipi? Una ushahidi gani? Mbona unakuwa unawafanya watu watoto wadogo? Au nimemtumia labda jini limuue? Tumia akili, sio kila kitu cha kuongea na kuwa luguni watu. Haipaswi uongee vitu kama hivyo. Kitu ujui, uliza. Unawadanganya watu. Na watu wameleta fujo kwa sababu watu walikuwa wanaiba vitu. Polisi wamekuja kufanya kazi yao. Sasa unakatazaje au akili za watu? Mimi siko huko, niko mbali. Nimepata hizo taarifa. Na hayo unaosema mzee, kweli wananchi wamepambana kwa sababu ambazo wanazijua wao, kwa sababu walikuwa anatetea mali ya mwanae. Inaniuma sana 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 kuja kuanza kuongea uongo. Mzee Lali alikuwepo nyumbani, anaelewa kila kitu. Tusifanye vitu ambavyo sio, au maneno ya kutumwa au ya kuambiwa, au ili mradi mihemko inakutaka hivyo. Inaniuma sana kuongea kitu uongo katika grupu, inaniuma sana. Ya hii bana, mimi nimesikia na nilitumiwa ya hiyo voice, kwa sababu ndio hayo unayosema. Kwamba unajua kuongea kwenye group, kwa sababu yeye ameongea kwenye group yake, kwenye group lake la WhatsApp, ile ambalo watu ndio wanaosema wametapeliwa, na hao ndio watu ambao waliokuja juu, ambao ndio walichukuliwa pesa zao. Sasa kuna wanachama mle ndio walikasirika, wakamtumia, wakamwambia bwana wewe kumbe umetuibia la zetu, ndio umefanya tukio fulani. Kwa wanachama wale wakawa wanamtuhumu, nadhani kwamba huyu bwana kumbe ndio alofanya. Kwa hiyo sasa ndio akawa anabishana na yule mwanachama, anamwambia wewe una uhakika gani? Sasa ndio yale narudi pale kwamba ndio maana naposema serikali yangu, kama mtu yuko hewani na matukio kama haya yapo na bado anapatikanika, anaweza kuongea kama hivyo, kwa nini yeye asingeenda kituo cha polisi na yeye akaenda kuyatoa pale polisi? Kwa nini anayatoa kwenye grupu na huku pembeni, na ili tukio limetokea pale kwake? Kwa nini asiende kituoni akayatoa maelezo yake kwamba bwana mimi sikuwepo? Kwa nini anakimbia anatoa maelekezo huku, kama una uwezo wa kushika simu? Na serikali pia wakati mwingine mambo kama haya ndio yanaoleta chuki. Sasa watu wamepoteza mafamilia, watu wametaharuki, alafu kumbe mtu bado yuko huko anatamba kwenye simu, anaongea kwenye simu, sawa. Na pale watu kumetokea vurumai, kapoteza baba yake, kapoteza mtu fulani. Kwa nini wewe una uchungu na umepoteza baba yako, na una uhakika baba yako alikuwa anatetea kitu fulani? Kwa nini usiende kuelezea, kushirikiana na jeshi la polisi? Unaongea ukiwa sehemu zingine kwenye simu. Lakini mimi nasema kwa sababu hiyo sio dawa sana, maelezo uwaga yatolewagi kwenye public ili uonekane wewe ni mwema. Nenda pale sehemu husika, sio unaenda kujenga tena kwenye group ili watu wakuamini. Unajenga hoja watu wakuamini. Watu hawezi kukuamini kwa staili kama hiyo. Ndio maana kunahitajika uchunguzi. Na ndio hata pale kituoni kuna kuwa na kitengo cha upelelezi. Nenda pale sehemu salama. Huko hata ukiongea huko haikusaidii, nenda pale. Sehemu salama, kaeleze jamani mimi sikuwepo. Kuna moja, mbili, tatu. Kwa sababu kama umepata muda wa kueleza haya kwenye simu, kwa nini unashindwa kupata muda wa kwenda kituoni kueleza na wewe una uhakika? Kwa sababu sasa hivi serikali bwana, sio uongee tu kwenye mitandao. Simu hizi utaumbuka, na vizuri zaidi pale kwake kuna kamera. Kwa nini hizo kamera zisifanye kazi? Bwana polisi, mimi nawaambieni, nyinyi si mnasema mimi nimefanya ile tukio? Kwangu kuna kamera. Twendeni pale mkaangalie kwenye kamera. Kwenye CCTV pale. Ili tukio lilianzaje? Kwa sababu mauaji ni alfajiri yamefanyika. Sijui umeelewa sasa. Kwa hiyo twendeni.
Muda ule ule pale kama hivi alivyoweza kuingia kwenye grupu, angewapigia simu. Bwana kuna moja, mbili, tatu pale. Ila anaonekana ajiamini sana. Mimi sijui mwenyewe anachojiamini, sijui sasa. Sasa ndio tujui serikali yetu, kama ndio maana nimekuambia mtu anaweza kujiamini sio kila kitu. Ishi yote si ushahidi. Ndio. Kila kitu ni ushahidi. Sasa watu wapeleke ushahidi wao waliona. Kama wananchi wanakuambia hili tukio manake lilianza kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kwa hiyo wao wananchi kwa sababu ushahidi wanao. Na watu wengi ambao wametokewa na haya matukio wakusanye waende wakatoe ushahidi. Wasiongee tu kwenye mitandao. Wakatoe ushahidi wao, huyu bwana ataitwa, watu watachunguza mawasiliano yake. Siku hizi kila kitu mara mwisho wewe bwana wewe. GPS yako pale ilisoma saa ngapi? Na nani uliwasiliana naye? Vyote vitajibu pale. Na ikitokea pale CCTV camera anasema imeharibika. Sasa hayo sasa ndio wao, sasa ndio sio kazi yangu hiyo. Hiyo bwana mimi sio kazi yangu. Hivi uliyapata yale maelezo ya kaka wa Malemu? Ya mimi nimeyasikiliza yale. Ya nimeyasikiliza, lakini maana nimesema bado narudi pale pale. Siwezi kuhukumu kusema ndio ama hapana, kwa sababu mimi nikisema sasa hivi nitaonekana kwamba hawa walikuwa na chuki, kumbe mimi nitamtuma mtu akafanya. Sasa mimi ndio nimemtuma akafanya haya matukio. Mimi ndio nimwatuma wananchi meza kuwashawishi wananchi wote wale wananijua wapi. Wataniona wapi mimi akafanya matukio kama hayo? Na nyumba ya kwake yeye. Kila kitu cha kwake yeye mimi nitakwendaje pale? Nikafanye nini huko ndani? Changamoto. Ila kwa moyo wa ustaarabu nilikuona ilo la tukio pale. Ya lazima unapotokea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilisababisha mimi nifike kwa ajili ya kujifunza na kusikiliza watu pembeni wanaongea nini, ili na mimi nikae kwa umakini. Ila mashabiki wengi, ila wafuasi wengi wa TikTok ambao wapo walikuwa na comment kwenye page ya Taz. Nimeona pia comment kwenye page yako baada ya kuposti ile tukio. Wakisema bwana unamchafua tu, unamwonea wivu. Kwani ni kipi ambacho watu wanahisi yule amekuzidi? Mimi sijajua. Wao labda sijajua mimi watu wanahisi hata mimi sijui amenizidi nini. Kwa sababu mimi nashukuru Mungu, hata sijui hata niseme nini. Sitaki hata kuongea sana lakini hana na ambacho anachonizidi. Bahati mbaya nzuri kwake umepaona. Kwangu mimi panafahamika. Mimi nimeinvestment Tanzania na nje ya nchi. Sawa. Kwa hiyo sina anachonizidi, kwa sababu kama ni uganga ninao muda mrefu, na toka nimeanza uje kusikia matukio ya ajabu. Na uje kusikia hata siku moja nimegombana na mtaalamu yoyote. Kwa hiyo ni yeye tu anahofia kwamba huyu blaza labda akiniongelea vibaya anajua atanipoteza. Kumbe anapotea mwenyewe. Ndio maana kwamba yeye ashindani na mimi, yeye anashindana na nguvu zingine. Sasa ukishindana na nguvu zangu zingine ya mamlaka, hiyo lazima utapata shida. Tanzania kuna waganga wengi sana. Ndio. Lakini kwa nini imekuwa wewe na Taz ni watu ambao mmekuwa mkibishana sana kwenye mtandao wa TikTok? Ya waganga wako wengi, sasa labda yeye ameniponti mimi. Ya kwa sababu mimi waga sikubaliki sana kumuona mtu ananivagaa kichwani katika tasnia yangu. Achafue brand. Hao wengine brand zao ni ndogo, hawawezi kupanic. Mimi mtu akishanichafua kwenye brand yangu siwezi kukubaliana naye, kwa sababu kujenga brand sio shughuli dogo. Sasa nilivyoona siku ya kwanza amenichafua kwenye brand, nikaruka naye vibaya mno. Hapo ndo tulipoanzia. Sasa kwa sababu yeye ni kiburi, mimi ni mbishi. Sasa mimi ukiniletea kiburi na kitu unakifanya hapo, hatuendani. Mara ya kwanza mlikoseana mkafishana polisi. Lakini ile polisi waliwaambia mmalizane wenyewe hiyo kesi. Ndio. Mkaombana msamaha. Lakini tena likaibuka ile swala. Mkaanza tena kurushana vijembe mpaka ile tukio limetokea. Swala lile kwa sababu tulimalizana. Na yeye alisema akili aombe radhi kwa sababu amenichafua pasipokuwa na sababu yoyote, kwamba aliteleza. Sasa mwenzangu mimi baada ya kuposti ile video ambayo tumeombana radhi akakasirika. Kwa nini? Kwa hiyo alitaka yeye aombe radhi kimya kimya wakati mimi alinichafua kwenye mtandao. Hapo sasa ndio vita vikaendelea. Kumbe alikataa kuomba zile kwenye mtandao. Kambe haiwezekani wewe umenichafua kwenye mtandao, inabidi vitu viruke huku. Sasa alivyoona vitu vimeruka na mimi kwenye namshambulia akaona haiwezekani. Hapo sasa ndo tukaanza kwa nini? Basi ndio hivyo tu, wala hakuna issue zingine, hakuna big issue yote, kwa sababu
kila mtu ana ofisi yake, kila mtu ana watu wake. Ya mimi nimebezi sana, kwanza nina fani kubwa nyingi kwenye mambo ya utoaji, mambo ya mauchawi haya, mambo ya lini. Kwa na yeye ana mambo yake, bwana chukua murubaini, chukua mbaazi, kwa ni vitu ambavyo kila mtu ana mambo yake yani. Hivi ni yeye ndo alikuanza eh? Yeye ndo alionianza ya. Mm. Yeye ndo alianza kuniposti mimi. Ya sasa na mimi nilivyoona tena mimi niposti wakati niko zangu Marekani. Na nilirudi Marekani nikasema sasa mwenye mji amerudi. Kwa kijana nilikuona mimi ndo nikaanza sasa nikamwambia sasa kwa sababu uliniambia mimi tapeli, uliniambia mimi nimefungwa, nikaenda nikamchukulia tu kaarabi kwa sababu sikutaka kutumia nguvu zingine. Ya. Yeah. Sasa baada kumpeleka pale ongea sasa utapeli wangu nini anashindwa kudhibitisha. Basi ndio kabidi aombe radhi. Sasa baadaye nikaona okay bana huyu nikaona tukipelekana oh mganga gani anapeleka watu polisi na nikaona okay sasa mimi sikupeleki polisi. Mimi nitaachia mamlaka yangu niliyokuwa nayo utapambana nayo. Basi na mara kwanza alikuwa anasema kuna video nilisikia wakati anaomba msamaha, pia kuna video uliposti ukasema brother simaanishi manyanyao wewe. Yeah. Hivi manyanyao mko ngapi hapa dasa? Manyanyao hapa ni mmoja tu, au wengine labda ni photocopy tu. Mm. Wanaochukua chukua majina ya watu. Lakini manyanyao is a big name ni mimi mwenyewe, hakuna mwingine. Mimi ndo master. Mm. Na wengi ambao mnijuijua wengine ndio mmevabia vabia kwenye mitandao, ingieni YouTube, andika tu. Utaona nimeanza kazi tangia niko binti. Ndio. Mm. Utajua huyu kama ni master. Zamani utakaa channel 5 wapi huko bila kumuona doctor wewe. Yeah. Bwana unajua muziki wangu. Kama ilikuwa ni ligi tunampa ushindi nani hapa? Ah, hakuna mshindi, hakuna ligi, ushindi hatuwezi kusema kuna mshindi. Mimi ninachosema namuombea tu apambane, amalize ile jambo kwa sababu yeye anasema ana dawa za kumaliza kesi. Mm. Ana dawa za kufanya chochote, ana dawa za kuua, ana dawa. Yeye ana dawa za aina kila aina, yeye akisema ndo amesema. Sasa una kama unaona unakuta watu bwana wewe ukisema ndo umesema. Na bahati mbaya mzuri watu wananiona sana mimi. Siju Mange Kimambi wamuone ambaye juzi tu hapa alimpost Mange Kimambi kwamba nakupa masaa 24. Sasa ile masaa 24 hajaisha, ile ndio limemkuta. Yeye limemkuta. Sasa watu wanasema Mange Kimambi sasa hivi ameingia kwa upande wa pili. Sasa hivi yeye kwenye upande wa mashetani. Yeye ya kumaliza vijana ya kile unayemsema. Ma comment tu yaoni au na nimeyaona mimi na fly kwa sababu comment zote. Yeah. Napitia comment hata. Yeah, zile video mnazokuwa mkipostiana. Mm. Mara nyingi naenda kusoma kwenye uwanja wa comment, lakini katika ule uwanja wa comment asilimia 99. Mm. Wote wako against na wewe. Mm. Hawakukubali kabisa, shida ni nini? Watu wanaona mimi ndio wewe umemloga, umefanya nini, sijui kitu gani kabe jamaa. Sasa ndio mloge kajiloga mwenyewe. Kwa sababu ile tukio lingelikuwa kalifanya mara moja kweli ungesema ah. Tukio ndo yani nyinyi mkitaka kumjua yule bwana vizuri nendeni mtaani kwake. Acheni nyinyi ambao mnaelekezwa kunendeni pale, fika pale ndo mtamjua yule bwana kama ni mafia au ni nani. Mm. Lakini ukiwa huko kwenye mitandao ukimwona anaongea unaweza kusema eh bwana huyu mtu fika pale. Kwanza kitendo cha kutoa hela tu ukiondoka kinyanyua kisogo simu yako haipokelewi tena. Utamtafuta kwenye tochi. Mimi nikushukuru sana daktari. Eh bwana mimi nashukuru sana. Labda ungemalizana baadhi ya watu wanaofahamu kiona unahitaji huduma yako. Ya mimi niseme kitu kimoja kwa wale watu ambao mnanifahamu, hasa nyinyi ambao watu mko gaibuni. Ya mimi nakuja tena nakuja Canada nadhani paka mwezi wa 6 nitakuepo hapo Canada, nitakuepo Toronto, nitakuepo Atlanta, Georgia huko ndio maeneo yangu. Nitakuepo hapo Toronto, majina mengine mimi sijajua, kiasi Toronto ndio nitakuepo. Na namba zangu za simu kama mtakuwa mna maswali ya mna maoni yoyote, kuna huduma zozote ambazo mnahitaji kushauriana na dokta au kuna maswali mnataka kuniuliza juu haya ambayo nimeongelea, basi inshallah namba zangu ni 0755 63 12 91, 0755 63 12 91. Hizo ni namba zangu ambazo mnaweza mkalitafuta kwa maoni, kwa maswali, au ingieni kwenye YouTube, Instagram, wapi huko kote mtanipata. Ndo TikTok huko ndo bara, ndo nyumbani kabisa, ndo nyumbani huko. Sina la ziada ndugu zangu, habari jamii hao. Yeah, nao bwana mnakuja mbio sasa hivi.